Ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Chebkube mjini Bungoma wamelalamikia vikali kunyanyaswa na maafisa wa polisi wakidai wanaitisha hongo kuruhusu wengine wao kuendeleza biashara. Baadhi ya wanabiashara wanadai kuwa wasimamizi wa soko hilo wanakusanya jumla ya shilingi 100 asubuhi na shilingi 100 jioni kabla ya kugawana na maafisa wa polisi mjini Bungoma. Mike Gongo na taarifa hiyo kwa kina. Uchumi ukiendelea kudorora, wanabiashara wameonekana kupoteza kipato cha kila siku. Wafanya biashara mjini Bungoma wanahoji kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakichukua hongo kwa baadhi ya wafanyabiashara na kuwaruhusu kuendeleza shughuli zao licha ya serikali kufunga soko la wazi la Chebkube mjini humu. Na sisi kama wanabiashara hatuna haki. Kuna haki ya wale wako nayo, lakini wanyonge hawana. Ile kitu tunahuzunika nayo ni kutoa hongo kwa maaskari. Kuna askari wanne. Mmoja ni mkubwa wa askari, anaitwa Anyole. Mwenzake anaitwa Wanjala. Hao wanataka hongo. Asubuhi unatoa pesa, ikifika jioni wanatoa pesa. Na ukikataa wanamwaga vitu zako. Ama wanabeba wanaenda nayo. Ukifika huko unatoshwa faini ya 20,000. Wanabiashara hao wanasema wametakiwa kuendesha biashara katika soko la Manispaa mjini Bungoma, soko ambalo halimudu idadi yao ilhali wamekuwa wakilipa ushuru. Na kuna wenye wameweka wakusanya hizo pesa. Mmoja anaitwa Nasa, ni muuzaji wa mahindi. Ukikosa kutoa pesa, anaenda kustaki kwa nini? Kwa huyo mkubwa wao OCPD Anyole. Sasa hiyo pesa ndio sisi wenye hatujatandika, hatujatoa, ndio maana tuuzi. Huyu wakati huyu tunapeana huyu, au wakubwa akikuja atapoint tu huyu hajatoa. Sasa nyinyi wenye mjatoa inabidi mfurushwe muende. Apeane soko yetu ya Bungoma. Kwa sababu Bungoma sisi hatuna soko. Soko unatuambia ni soko kubwa huko. Na soko kubwa au watu wote hawawezi toshia soko kubwa. Kama utachukua hao watu wa soko kubwa wanauza. Lakini hapa Chebkube hawauzi. Wanaambiwa wanajificha. Sasa hao watu wa Chebkube wataenda wapi na watakula wapi? Hata hivyo wametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kujitokeza na kuwapa usaidizi, wakisema kwamba wako tayari kutimiza masharti yanayohitajika ili waendeshe biashara zao. Nataka tuuze watu tutengeneze tuuze wote wenye wako na pesa na wenye wana pesa, kwa sababu tunaumia. Gavana wetu wa Bungoma hii, kama anajua kwamba kuna nafasi ya soko mbaya, anaweza kutupatia sisi wafanya biashara tukae pale ili tufanye biashara hizo tukiwa kando mbali na kukua karibu. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripoti ya TV 47, mimi ni Mike Kagwa.